kuna zikiwa mbichi mikali sana, lakini ukisiga vizuri ama utafuna tuna umezi hata kama nikali, ni dawa nzuri sana ya tumbo. Mbegu za papai, mbegu za malenge nazo, na kamti kanaitwa mkombero. Mnakajua mkombero ukitumia na sio kakijiti kandani, hizi za juu unatafuna sawa sawa, nako kamti kandani ni dawa ya meno. Ukisugua nayo meno inakuwa tiba ya meno, lakini haka kaizi ngozi zake za juu ukitafuna ama kama imesiagwa utumie mkombero, inasaidia kusafisha mishipa ya kiume, nguvu zinakuwa sawa sawa. Tunaelewana? Mimi sikwambii uganga, mimi nakwambia kitu yenye najua ni ya ukweli. Haya wanawake, ukitaka kusafisha mwili wako ama sehemu nyeti, sitaogopa kusema, utasafisha na nini? Wengine juzi walidanganywa waosha na ndimu, walikuwa wanakuja hapa wakikaa hivi hivi wenye wamewashwa na ndimu, kumbe mtu anaosha na ndimu na ako na fungus. Unajua uko na fungus alafu unapaka ndimu, sasa ndio inakuyeyua vizuri. Ukitaka kusafisha sehemu nyeti, hata nasikia ndugu yangu ashaikuwa kwa mafunzo, namsikia hapa akisema, na uliambia bibi ama unasema tu eh? Ambianga bibi, angalia hapa nikuonyeshe. Ukitaka kusafisha sehemu nyeti, hata tukienda hospitalini madaktari wanatuambianga, tafuta ka yogurt tapati dope, chukua kale yogurt kunywa kanusu, hapo kengine chukua cotton wool ingiza ndani, enda kwenye kitanda chako kaa kama W kubwa. Tunaelewana? Lala na mgongo, weka miguu kama W kubwa. Sasa chukua ile kakitamba kapakapamba kenye kamejaa yogurt, safisha nako. Ukisafisha nako vizuri, enda uchukue maji na karaya vizuri, maji baridi si moto, sawa? Usiwahi safisha sehemu nyeti na maji moto. Sehemu nyeti inashangwa, hata wenye wanaoganga mwili na maji moto mnanishangaza. Ukitaka kukua vizuri na ukue hata hauna uchovu na urelax, chapa maji baridi kwa mwili. Ni sawa sana. Enda kwa karaya, karaya ikiwa hapa, chapa namna hii. Chukua maji, osha nayo maji baridi vizuri. Ukimaliza, sasa jioni kuja upakulie mzee chakula. Anakulanga anaongea Kijaluo na sio Kijaluo, anaongea Kiluhya, anaongea Kikamba kidogo. Unashangaa nini leo, unashangaa mume wangu amekuwa wazimu ama nini? Lakini anaongea zile lugha zote kwa nini? Ni venye anafeel. Sio kupenda kwake. Kuna feel nyingine tofauti anafeel. Anashangaa bibi yangu nimebadilishiwa, nikatoa kasichana kadogo ama nini? Zile takataka already unapata umesha safi. Safisha. Haya, mafunzo yote iko hapa. Ukitaka kupata pia, unataka kujua mbegu ya ovari, tuumizane. Tunafanya ndio turidhisha. Turidhishane. Kwa hivyo tuseme ukweli. Mwanaume mwenye ako sawa, ni kutoka dakika 20 mpaka 30. At least unakuwa uko sawa. Lakini kama unafikisha 1 hour, si ni kuumizana sasa? Acha nikuonyeshe. Acha tuwapatie. Hata hao wenye wanafanya 1 hour ni wagonjwa, si ndio? Eh. Acha ni wewe, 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 sima hiyo kamera. Usi